Haya, asante haya. Sawa. Baba, karibu sana Marsabit County, karibu Moyale. Baba, kama watu wa Marsabit County, we are very proud to have you run as a president. Wewe na Honorable Martha Karua. Your Excellency, I have had a chance to work with you in parliament with Honorable Martha Karua. You fought for our freedom. You fought for justice. You fought for everything that's right in this country. As an old MP for over a decade, I've seen your leadership, how you care for this country, how you want Kenya to be a first world nation. Baba, in Northern Kenya, during your term as Minister for Roads, you are the architect of the road that comes from Isiolo all the way to Moyale here. Even though it's implemented during President Let Mwai Kibaki's and President Uhuru's tenure. Baba, you created the Ministry for Northern Kenya as a Prime Minister. And you are the one who established the only institution which cares for the people of Northern Kenya. Baba, which is the Ministry of Northern Kenya. And now we have Sawa. Baba, we assure you that this county of Marsabit will deliver because we believe in your leadership. We believe in what you stand for, Kenya. Baba, in my own constituency of Northall, be assured of 100% because I don't have a single Okoa Kenya or Kenya Kwanza candidate. Baba, watu wa Moyale, wa Marsabit, tutahakikisha kwamba utakuwa na uongozi bora ambaye italeta amani wakati wa kufukuza majambazi ambayo hata viongozi imefika na huo ukombozi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tukishirikiana na nyinyi, atakuwa Francis Chacho Ganya, governor ya Marsabit. Asante sana. Haya, anayefuata ni wa upya. Naomba tuvupishe dakika moja moja. Naomba tuvupishe. Hello. Hello. Baba Raila, naibu wake, Madam Martha Karua. Nami nachukua nafasi hii kuwakaribisha hapa Moyale. Mimi nasimama kwa chama cha upya, chama ambacho ni alama ya amani, chama ambacho ni alama ya amani, chama ambayo ni alama ya ushirikiano, chama cha mapenzi. Haya, tutulie sasa, tutulie kidogo, maliza. Pole bana, hapana sukumana. Askari, chama cha amani. Askari. Bana ofisa, wacha chama cha uriano, chama cha azimio. Chama cha ushirikiano. Ya jamii zote katika Kenya, katika kaunti yetu ya Marsabit. Ya pili, sisi kama chama cha upya tuko ndani ya azimio kwa hali na mali. Kelele si zetu, wana upya, kelele si zetu, sisi ni watu wa amani. Kelele si zetu, usipige kelele. Basi mimi nawaomba wenzangu ambao tunatafuta kiti hiki, sote tumejitolea kwa sababu ya kaunti hii, kwa sababu ya nchi hii. Tuweke amani, tukuze amani, watu wetu wasiwe watu wa kuleta shida katika kaunti hii. Na ya pili, ya mwisho, kama tuko kwa azimio, tuwe kwa azimio kabisa. Mambo ya madoadoa, mguu moja upande ule mwingine, moja upande huu, isiwe. Tujenge baba kwa kila njia.
serikali ya Azimio lazima iwe na tuwe tuko ndani kabisa kabisa. Asante sana. Haya, wajubiliko hapa. Kama na jubiliko. Watu wa Moyale, asalamu alaikum. Nageni sambadada, tafadhali tuweshi, hii rali sio rali yetu, ni rali ya baba. Tafadhali kwa heshima ya baba, tuheshimu, tuweke mabango chini na tusikilize tafadhali sana. Hii rali ni rali ya baba. Ningependa kusema hivi ya kwamba huyu mtu mwenye anakaa hapa mbele yetu, baba Raila Odinga, ni mtu mwenye ako na sifa mingi sana. Amesifika kabisa. Huwa Wakenya wanampenda na wanamuita baba kwa sababu Raila Amolo Odinga ni baba ya amani, ni baba ya maendeleo, ni baba ya katiba, ni baba ya miundo msingi, sio Kenya peke yake bali Afrika mzima. Ni mtu kama hii ndio tunatarajia akuwe next president, fifth president of Republic of Kenya. Tutajenga baba ama tumjengi? Ebu munionyeshe. Tutampigia baba kura. Kama watu wa Moyale, ningependa kuomba kitu mbili peke yake kwa niaba yenu, na ningependa musikize. Baba, sisi tuko na shida mbili hapa. Shida ya kwanza ni ya kwamba sisi kama watu wa Moyale, sisi tuko na amani. Tangu kafyu imeanza, uchumi ya Moyale imekufa. Na tungependa, kwa maana baba tayari amekuwa rais, tafadhali ukirudi Nairobi, ongea na minister ya interior Dr. Matiang'i, ili kafyu hii miti ya Moyale peke yake itolewe. Na ya mwisho ningependa kusema ya kwamba sisi tuko na shida ya usajili. Baba, hawa hii vijana yote ni kura na hawana ID, na tujui shida yetu ID ziko wapi, na tungependa utusaidie. Na mwisho kabisa bro, kidogo, one minute. Mwisho kabisa ningependa kusema hivi kuhusu wanasiasa, ni lazima sisi tuungane, sisi sote tujenge Azimio. Lakini ile shida iko ni ya kwamba kuna watu waliingia Azimio wiki iliyopita, na wao ndio walikuwa wakisukuma wheelbarrow usiku na mchana, wanasema wao ni Azimio. Hiyo lazima tukatae na tujenge baba kwa amani. Nasema asanteni sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, sasa tumemaliza mambo ya magavanas. Sasa nikitaja jina yako, tafadhali simama juu pale huko, wananchi wakuone. Wapi Gedia mamo, yuko hapa mheshimiwa? Wapi Tume Abduba, yuko wapi? Engineer Chanasa wa ODM, yuko wapi? Honorable Roma Duba, yuko wapi? Mheshimiwa, nitakuita ka. Haya, tuko hapa na mimi nasema Honorable Roma Duba, former MP na mtu ya mkono ya Tuoli, yuko hapa. Ali Isaac Ali, iko Ibrahim Tolo. Wapi Honorable Nasra, iko hapa? Mheshimiwa Nasra, iko hapa. Haya, sasa mambo ya aspirant tumemaliza. Sasa dakika moja kama mti ya baba. Haya, tukaribishe baba. Nionyeshe wanachungwa. Munionyeshe. Chanasa ako wapi? Baba ako wapi? Baba ako wapi? State House hiyo. Nataka niombe baba hivi. Baba, tafadhali ukiingia State House, sisi wanachungwa hapa tunakukaribisha sana. Na ukirudi nyumbani, hakikisha ya kwamba watu wetu wanapata usajili ya kitambulisho, kwa sababu tuko na challenge kubwa sana. Watu wetu tunatawalwa na sheria. Tunahitaji kuliko birth certificate na kitambulisho ya baba na mama. Tafadhali utusaidie.
Ya pili, resources pia utusaidie hapa tumesaulika sana. Asanteni sana mnionyeshe mkono. Haya sasa. Haya asanteni sana. Haya sasa Fatuma Nuru iko wapi asimame juu? Fatuma Nuru sawa sawa, tuinue mkono tu jamaa. Wapi mheshimiwa Arabelle kuja hapa? Wala Isami ziko hapa sitting member of parliament. Wati ya Moyale yoya. Amale yoya. Leo ni siku kuu kabisa kwa sababu baba amefika Moyale, sivyo? Ya kwanza ningependa kurudishia baba shukrani kwa sababu wakati alikuwa prime minister ndio tumepata barabara kutoka Isiolo mpaka Moyale. Ukweli usemwe. Na kwa sababu hiyo tungependa kumrudishia shukrani, na sisi tunapeleka yeye mpaka Ikulu 2022. Watu wapende wasipende, baba atakuwa president wa Kenya 2022. Karibu baba. Asante. Haya profesa iko wapi? Hajatambuliwa vizuri, anasemekana profesa Guyo wako. Haya inua mkono juu namna hii profesa. Haya tuko hapa pia na mheshimiwa Kuraya yuko hapa, iko wapi? Haya sasa mheshimiwa Kalicha, Kalicha kuja hapa zungumze na wananchi. Haya haya haya, tafadhaleni tafadhaleni, keep quiet. Tosha tosha. His Excellency the fifth President of Republic of Kenya, yangu ni kusema ya kwamba watu wa Moyale wameamua na watakujenga tarehe 9 mwezi wa 8, bila shaka utakuwa President of Republic of Kenya. Baba, tuko na only three things ambayo mimi nataka kusema. Ya kwanza, Marsabit County is not getting resources. Salaries of employees have not been paid for the last 3 months. Tafadhali naomba Waziri Ukura ako hapa a release hiyo pesa so that watu wapate mshahara, waishi maisha mzuri. You can just imagine watu ambao wako na watoto na hawajapata mshahara for the last 3 months. It's very very unfair. Kama kuna shida kati ya governor yetu na waziri wetu, tafadhalini wekeni hiyo kando. Ya pili, mambo ya curfew, tafadhali Moyale constituency is very peaceful. Naomba ukirudi huko mwambia His Excellency the President na the Minister mambo ya curfew pia iwe stop. And lastly, His Excellency, naomba there are two sub-counties which were created recently, Honorable Raila. Tafadhali naomba tunahitaji DCs for those two sub-counties immediately. Asanteni. Haya, asante sana. Sasa tumemaliza vizuri. Haya, Moyale oye! Naomba tuweke mabango hii chini. Tuweke mabango hii chini tafadhali, ili watu ya nyuma waone. Tafadhali tuweke hii chini tafadhali. Kuna watu ya media wako hapo nyuma waone nyinyi. Tafadhali tuweke chini. Tuweke mabango chini tafadhali. Tafadhali tuweke mabango chini. Haya, sasa nataka kualika sasa wageni ambao wametembea na mheshimiwa rais kutoka sehemu zingine. Tuko iko hapa senator, pia yuko hapa senator. Waje senator wasalimie. Senator mwenyewe yuko hapa. Watu wa Moyale, assalamu alaikum. Hamujambo. Yango ni kumkaribisha His Excellency Raila Amolo Odinga hapa kwetu, na pia ni kuhimiza ya kwamba sisi watu wa Marsabit tuige hii mvumo ya Azimio, tuweze kushirikiana kama jamii tofauti, tuweze kujenga hii serikali ya Azimio, ndiyo tusikue nje ya serikali. Na mwisho ni kwamba tukiwa bado tunatafuta kura, tuko katika serikali na tunahitaji kuhudumia watu, na tuko na bahati leo CS Treasury yako hapa, ajue ya kwamba sisi kama watu wa Marsabit tunahitaji kuhudumia kama Wakenya wengine, tupewe pesa yetu ya county kwa sababu ni haki yetu. Asanteni. Haya, Moyale oye! Tafadhali naomba tuweke mabango hapa chini ili watu wa media waone watu wamekaa hapa. Tafadhali
Sasa nataka kualika mheshimiwa James Opio Wandai aje wasalimie kutoka Siaya County dakika moja. Aya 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 Moyale oye! Moyale oye! Wacha nione kura ya baba. Asanteni sana, mimi naitwa Opio Wandai, ni mbunge kutoka Siaya County. Nataka niwashukuru kwa kusimama imara na kidete na baba. Na la mwisho, hii uchaguzi ambao unakuja ni uchaguzi ya ukombozi wa tatu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanapigia baba kura tarehe 9 mwezi wa 8? Asanteni sana, Mungu bariki. Haya, tuko hapa na msichana ya baba anaitwa Hazena, dakika moja peke yake. Moyale Tibim, vijana fire, baba power. Sasa si mnanijua mimi ni the queen of the north, Hazena le Malaitian, na nilikuwa nasimama kiti ya women rep, lakini baba akaniambia lazima niingie presidential campaign team to direct watu wa north pazuri, sivyo? Tunajua mko na shida ya vipande, na mnajua kitu moja inachangia hiyo ni ufisadi, sivyo? Baba akiingia ataziba shimo zote ambayo ufisadi inapitia. Ya pili, baba atalete maji kwa kila boma. Ya tatu, kuna watu wengine wanaona mashamba, wanaona wanatafuta customers, lakini baba akiona shamba zetu kubwa kubwa ya North Kenya anaona viwanda na itatuletea vijana kazi, sivyo? Baba power. Haya, kwa dakika moja naona mvua hata inataka kuja. Mheshimiwa Peter Kenya jiko hapa dakika moja. Moyale oye! Moyale oye! Baba anatosha, atoshi. Bas mnionyeshe jeshi. Gavana wa Marsabit County, His Excellency anaitwa Gavana Mahmoud Bwao. Aya, assalamu alaikum watu wa Marsabit. Assalamu alaikum. Ambo nyote. Munyoshe mikono ya baba, mikono ya baba, mikono ya baba. Baba. Bas. Sikuwa. Sisi Amoyale, hamjambo. Salamu alaikum. Wachana na wachache wameagizwa hapa kupiga kelele. Sisi tunajua kucheza mchezo ya kweli. Wakati ikifika tunajua vile tunacheza. Baba, tunasema karibu sana Moyale. Hii maneno usijali, sisi tunaelewa maneno. Ile wewe utatazama tarehe 9 ni ajabu. Hii kelele hapana tisha wewe. Kijana yako tulifanya kazi na wewe. Wakati nilikuwa bunge, nilikuja kwa chama cha ODM. Kidogo tulipitana. 2016 tukapitana. Last time tulipitana. Lakini sasa tumerudi wazi wazi mchana. Na watu wa Moyale wanajua watajenga nani. Na mzee, sisi tunasema shukrani kwa ajili ya barabara ile ulitembea na ukafanya hiyo kazi nzuri. Hii kelele ni ile tunafahamu. Watu hawa tukipiga kura hata kota ya sisi hawatapata. Hiyo ni maneno ya kweli.
Mzee tutampeleka ukulu ama hapana? Mikono ya Raila mnonyeshe, mikono ya Raila Amolo Odinga. Santeni sana, mjisikie mko nyumbani. Thank you very much. Haya, Moyale oye! Moyale Tivim! Moyale Kerala! Moyale Ria! Moyale oye! Baba endelee, si endelee? Endelee, si endelee? Sasa nataka kusema hivi. Kafyu ya Moyale lazima itolewe. Lazima ifanywe nini? Ifanywe nini? Sasa nataka ukweli usemwe, na kwa sababu hiyo tungependa kumrudishia shukrani, na sisi tunapeleka yeye mpaka ikulu 2022. Watu wapende wasipende, baba atakuwa president wa Kenya 2022. Karibu baba. Asante. Haya, profesa iko wapi? Hajatambuliwa vizuri, anasemekana profesa Guyo wako. Haya, inua mkono juu namna hii profesa. Haya, tuko hapa pia na mheshimiwa Kuraya, yuko hapa, iko wapi? Haya, sasa mheshimiwa Kalicha, Kalicha kuja hapa zungumze na wananchi. Haya, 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 tafadhalini, tafadhalini, keep quiet. Hey, tosha, tosha. His Excellency, the fifth President of Republic of Kenya, yangu ni kusema ya kwamba watu wa Moyale wameamua na watakujenga tarehe 9 mwezi wa 8, bila shaka utakuwa President of Republic of Kenya. Baba, tuko na only 3 things ambayo mimi nataka kusema. Ya kwanza, Marsabit County is not getting resources. Salaries of employees have not been paid for the last 3 months. Mr. Speaker, tafadhali naomba waziri Ukura ako hapa a release hiyo pesa so that watu wapate mshahara, waishi maisha mzuri. You can just imagine watu ambao wako na watoto na hawajapata mshahara for the last 3 months. It's very very unfair. Kama kuna shida kati ya governor yetu na waziri wetu, tafadhalini wekeni hiyo kando. Ya pili, mambo ya curfew, tafadhali, Moyale constituency is very peaceful. Naomba ukirudi huko mwambia His Excellency the President na the Minister, mambo ya curfew pia iwe stop. And lastly, His Excellency, naomba there are 2 sub-counties which were created recently, Honorable Raila. Tafadhali naomba, tunahitaji DCs for those 2 sub-counties immediately. Asanteni. Haya, asante sana. Sasa tumemaliza vizuri. Haya, Moyale oye! Naomba tuweke mabango hii chini. Tuweke mabango hii chini, tafadhali, ili watu ya nyuma waone. Tafadhali tuweke hii chini, tafadhali. Kuna watu ya media wako hapo nyuma waone nyinyi. Tafadhali tuweke chini. Tuweke mabango chini tafadhali. Tafadhali tuweke mabango chini. Haya, sasa nataka kualika sasa wageni ambao wametembea na mheshimiwa rais kutoka sehemu zingine. Tuko iko hapa senator, pia yuko hapa. Senator, waje senator wasalimie. Senator mwenyewe yuko hapa. Watu wa Moyale, asalamu alaykum. Hamujambo. Yango ni kumkaribisha His Excellency Raila Amolo Odinga hapa kwetu, na pia ni kuhimiza ya kwamba sisi watu wa Marsabit tuige hii mvumo ya Azimio, tuweze kushirikiana kama jamii tofauti, tuweze kujenga hii serikali ya Azimio, ndiyo tusikue nje ya serikali. Ya mwisho ni kwamba
tukiwa bado tunatafuta kura, tuko katika serikali na tunahitaji kuhudumia watu. Na tuko na bahati leo CS Treasury yako hapa, ajue ya kwamba sisi kama watu wa Marsabit tunahitaji kuhudumia kama Wakenya wengine. Tupewe pesa yetu ya county kwa sababu ni haki yetu. Asanteni. Dakika moja peke yake. 1 minute. Moyale Tibim, vijana fire, baba power. Sasa si mnanijua mimi the queen of the north, Ezena la Malaitian. Na nilikuwa nasimama kiti ya women rep, lakini baba akaniambia lazima niingie presidential campaign team to direct watu wa north pazuri, sivyo? Tunajua mko na shida ya vipande. Na mnajua kitu moja inachangia hiyo ni ufisadi, sivyo? Baba akiingia ataziba shimo zote ambayo ufisadi inapitia. Ya pili, baba atalete maji kwa kila boma. Ya tatu, kuna watu wengine wanaona mashamba, wanaona wanatafuta customers. Lakini baba akiona shamba zetu kubwa kubwa ya North Kenya, anaona viwanda na itatuletea vijana kazi, sivyo? Baba power. Haya, kwa dakika moja naona naitwa Governor Mwambudi kwa hapo. Aya, salamu alaikum watu wa Marsabit. Salamu alaikum. Ambo nyote. Munyote mikono ya baba, mikono ya baba, mikono ya baba. Baba, baba. Basi. Sikuwa. Sisi. Amoyale hamujambo. Salamu alaikum. Wachana na wachache wameagizwa hapa kupiga kelele. Sisi tunajua kucheza mchezo ya kweli. Wakati ikifika tunajua vile tunacheza. Baba, tunasema karibu sana Moyale. Hii maneno usijali. Sisi tunaelewa. Maneno ile wewe utatazama tarehe 9 ni ya ajabu. Hii kelele hapana tisha wewe. Kijana yako tulifanya kazi na wewe. Wakati nilikuwa bunge, nilikuja kwa chama cha ODM. Kidogo tulipitana. 2016 tukapitana. Last time tulipitana. Lakini sasa tumerudi wazi wazi mchana. Na watu wa Moyale wanajua watajenga nani. Na mzee, sisi tunasema shukrani kwa ajili ya barabara ile ulitembea na ukafanya hiyo kazi nzuri. Hii kelele ni ile tunafahamu. Watu hawa tukipiga kura hata kota ya sisi hawatapata. Hiyo ni maneno ya kweli. Badan marwe ko bobo mar nisan mar siri sar tam guina allah batakini kana shi the mari muzee tutampeleka ukulu ama hapana? Mikono ya Raila mlionyeshe, mikono ya Raila Amolo Odinga. Santeni sana, mjisikie mko nyumbani. Thank you very much. Haya, Moyale oye. Moyale Tibim. Moyale Kerala. Moyale Ria. Moyale oye. Baba endelea, si endelea. Badi tuda kaja lale tilinda ga. Ezana demta esatina demta. Didunda ne ajaje onne jala. Biya kende ku
yatimbeku anina matimbeku tajalat onne digan hagangaro na kise goragala kala lafla besa ya billion okan fayala kotan moko fati bosa umam wagati kubat wandavra umam umam shal malika bagata bajamu kalate tadesa agate Moyale, wanga tuwa na karibisha rais wa tano, asante. Asante sana. Asante. Kwanza niombe magari yote yaondolewe tafadhali. Patia wananchi nafasi. Huu ni mkutano wa wananchi sio wa magari. Tafadhali hayo magari yote na haya mengine yarudi nyuma tafadhali. Haya mengine yarudi nyuma moja kwa moja. Tafadhali hiyo KBL irudi nyuma tafadhali. Wananchi wapendwa wanataka kuona baba na mama. Nauliza Moyale, wangapi wanakaribisha Raila Amolo Odinga? Ebu peperusha kofia, peperusha kofia, peperusha kofia. Sasa ili tuanze rasmi, naomba kwanza mabango yote yawekwe chini ili kamera zetu ziweze kuona yanayojiri.